Karibu katika Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shape Up. Jambo na karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tunaelekea katika kaunti ya Nakuru kukutana na mkulima ambaye ameanzilia hivi majuzi tu. Hata kama ana umri mdogo, huyu mkulima ana kazi nyingi sana. Licha ya kufanya kazi ya kusimamia shamba la shemeji yake, anafanya kazi katika shamba lake pia. Na basi tunataka kuona vile tunaweza kumsaidia huyu mkulima chipukizi kuwa mkulima hodari kabisa. Twende. Tony, wacha ni drive. Sawa. Oh, vizuri kabisa. Hii inaenda kuwa shape up kwa ajili ya kina dada. Inapendeza. Na yule pale, Kate, ana umri wa miaka 30. Pia ana watoto wawili. Anasaidiwa na binamu yake Mary Ann ambaye ana binti wa miaka 2. Hivyo ni familia na kilimo vinavyowaunganisha hawa wadada wenye kufanya kazi kwa bidii. Shamba la Kate ni takribani eka 5 na lina shughuli nyingi tofauti. Kuna ng'ombe 10 wa maziwa. Kuna mbuzi. Maziwa mbuzi ni matamu sana karo. Msimu uliopita Kate alipanda mahindi. Na hata ana muda kwa ajili ya kuku wa kienyeji ambao wanafanya vyema. Nina uhakika kuna usaidizi tunaweza kutoa. Habari ya hapa? Nzuri kabisa. Eh, yes. Naona unalisha kuku wako. Ndio unawalisha sasa. Wacha nisaidie kidogo. Karibu. Wewe unakaa vizuri sana hawa. Asante. Sasa najua kwa shamba pengine unaweza patana na shida hapa na pale. Yes. Ungetueleza kidogo. Kuku wangu wanaibiwa na mwewe. Oh, kama uweke hii mesh. Naona bado hujamaliza hiyo kazi. Sijamaliza. Usitie shaka, tuko hapa, tutaweza kukusaidia uweze kumaliza. Asante sana. Kate, yes. Unaweza kuko na shida nyingine? Pia nina ng'ombe. Kiwango cha maziwa yao iko kidogo. Iko chini. Ni ng'ombe ngapi? Ni ng'ombe 20. Tumekuja na wataalamu ambao wataweza kukusaidia hapa na pale. Si hivyo ni vizuri? Hivyo ni vizuri kabisa. Hiyo kazi ni nyingi, sasa kwa ruhusa yako utatupatia nafasi, twende tukakite hema na tuanze kazi yetu. Tutakuona baadaye. Asante. Sawa Kate. Kipindi cha Shamba Shape Up kinanipendeza kwa kuwa wanapofika kwa mkulima, wakikuta mkulima ana matatizo kwenye shamba, wanaweza kusaidia na hilo tatizo. Napendelea Tony kwa kuwa yeye ni mcheshi, wakati maybe unapitia challenge, alisema kwa ucheshi so ni rahisi kukumbuka. Hebu tufunge hema na kuanza kazi. Mtaalamu wetu wa kwanza siku ya leo ni Jackie Kiprono kutoka CKL Africa. Tunataka kumsaidia Kate kuongeza uzalishaji wa maziwa wa ng'ombe wake. Lakini Jackie tayari ashagundua baadhi ya matatizo. Usimamizi mzuri ni hatua muhimu ya kwanza ili kupata uzalishaji mkubwa wa maziwa. Banda la ndama sio salama. Lina nyaya zilizo katika katika ambazo zinaweza kumuumiza ndama. Na paa lina matundu ambayo yanaweza kuingiza maji ndani. Sakafu pia ina mashimo mengi na inamaanisha uchafu wa samadi na mkojo unaweza kukusanyika ndani yazo na kukosa kutiririka kwenye mitaro. Taro ya majitaka imeziba. Japo kuna mikeka ya kulalia ambayo ni bora, kuna maji chini yake. Hii inahamasisha wadudu na magonjo. Hivyo, paji ya eneo la kulala linahitaji kuongezwa ili kuzuia mvua. Jake! Ng'ombe wangu wana maziwa kiwango ya chini. Chini sana? Ndiyo. Ng'ombe wangapi ambao unakamua? Ng'ombe watatu. Na wanakupatia lita ngapi? 20. Hiyo ni kidogo sana. Na kuna mambo kadhaa itabidi ufanye ndio uongeze hiyo maziwa. Uzao mzuri wa ng'ombe au ng'ombe mzuri anayehudumiwa vema
anaweza kuzalisha lita 20 ya maziwa au hata zaidi kwa siku. Shida kwa upande wa usimamizi, mbegu na pia lishe. Sasa kifikia upande wa usimamizi, najua bila shaka ungetaka tuboreshe boreshe hapa na pale. Najua ni kazi nyingi, lakini kikundi chetu cha Shamba Shape Up kiko tayari kufanya hiyo kazi. Alafu turudi tuendelea mazungumzo yetu. Sawa sawa? Iko sawa. Haya, tuondoke kidogo. Haya. Udo wa Karis na team kuboresha hali ya usafi kwenye banda la ng'ombe. Bila hali nzuri ya usafi, haiwezekani kupata kiasi kizuri cha maziwa. Kiukweli, usimamizi mzima ukijumuisha chakula vinachukua 60% ya jumla ya uzalishaji wa maziwa. Na hiyo 40% nyingine ikiwa maumbile. Wakati Tony akisaidia kwenye virutubisho vya ng'ombe, naenda kusaidia kwenye virutubisho vya watoto. Nimemuomba Eunice Taruru kutoka serikali ya county na Evangeline Ginya kutoka Nutrition International kuja kusaidia kueleza umuhimu wa kula kwa afya. Ni muhimu kwa ajili ya kila rika, lakini hasa kwa watoto wadogo. Virutubisho vizuri kwa watoto vinasaidia kuzuia kupata magonjwa, kujenga ubongo, ukuaji wa mwili na kuboresha kiwango cha nguvu. Naona mko tayari sana. Tuko tayari. Mko tayari kabisa. Hata sisi tuko tayari. Tuko na aina mingi ya chakula ambayo wakati tunaongelelea kuhusu lishe kwa watoto, tunagawa ile chakula katika vikundi saba. Na katika hizo vikundi saba, tunakufunza jinsi ambavyo unafaa kuleta zile chakula pamoja ili kuhakikisha kwamba mtoto wako amepata yale madini tofauti tofauti ambayo yanapatikana katika zile vikundi tofauti vya chakula. Kwa kawaida, kuna aina vikundi 10 vya vyakula ambaye tunafaa kutumia. Lakini leo kwa sababu tunashughulikia mambo ya watoto, tutaongelea vikundi 7 ya vyakula ambaye watoto wanafaa kulishwa naye. Evangeline, yes. Hizi vikundi 7 ni vipi? Kikundi cha kwanza ni kikundi cha chakula ambazo tunaita chakula nyeupe. Sana sana hizi chakula ni zile ambazo zitatupa nguvu kwenye mwili yetu. Kikundi cha pili ni kikundi ambacho tunaita kikundi cha nafaka. Hizo ni kama maharagwe, dengu, na pia tuko na vyakula vingine vya mbegu. Ukiona kama hizi ni makadamia. Kikundi cha tatu ni kikundi cha vyakula ambazo zinatokana na maziwa ama tunaita dairy product. Kikundi cha nne ni kikundi cha chakula ambazo ni za nyama. Yaweza kuwa nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku. Then kikundi cha tano ni mayai. Kikundi cha sita tuko na mboga za majani ambazo ziko green, na pia mboga zingine na matunda yenye rangi ya majano ama orange. Kikundi cha saba ni kikundi ambacho tunaita other fruits and vegetables. Inaangazia chakula kama nyanya, hoho, dania. Na sasa haya chakula unaziweka pamoja vipi? Yani mtu pika vipi? Haya makundi, cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kila siku umelisha mtoto wako vyakula kutoka kwa at least vikundi 4 kati ya hizi 7. Kwa hivyo, kwa mfano, ukitaka kulisha mtoto wako mchele, hicho ni kikundi kimoja. Hiyo mchele unaweza yambatanisha na dengu, hicho ni kikundi cha pili. Katika hiyo dengu, wakati unaipika, ambapo tutapata kitunguu iko hapo, dania iko hapo, hoho na nyanya ziko hapo. Kwa hivyo, kwa sasa tumepata vyakula kutoka vikundi 3. Alafu, tunasema kwamba katika hiyo chakula, tuweke mboga. Hiyo inamaanisha kwamba huyo mtoto ataweza kuwa amepata vyakula kutoka vikundi 4. Hii ni vizuri, lakini wazazi wanajuaje kwa hakika watoto fulani wana mlo wenye afya? Kwa kawaida, mtoto anapozaliwa, huwa tuna kitabu ambaye yenye tunapea mama wakati anaanza kwenda ANC clinic. Tunafuatilia uzito wake wa mwili na venye anaendelea kukua urefu. Kwa hivyo huwa tunahakikisha mama anapewa tarehe kila mwezi ya kukuja kupima, tuone kama mtoto wako anaendelea kukua. Watoto wapelekwe kwenye kliniki ya uzazi na afya ya watoto kukagua uzito wao na kimo. Hii itakujulisha kama mtoto wako anakuwa vyema, kama ilivyoonyeshwa kwenye mstari. Hiyo tu ndio iko ama kuna njia nyingine? Kuna njia nyingine pia ya kutumia kuangalia. Ingine inaitwa mwak. Hii ni ya kupima mkono hapa hivi katikati ya mkono. Inaitwa kuanzia hapa mpaka hapa, unatafuta pali katikati, alafu unapima. Kwa hii mwak itakuonyesha, kizungusha mkono hivi
hii arrow ikiwa kwa green inamaanisha kwamba huyo mtoto ako na afya njema. Ikikuwa kwa yellow inamaanisha ako karibu kuendelea kukua mbaya. So we take interventions kutoka hapo. Point red inaonyesha kwamba huyo mtoto ako na severe malnutrition. Huyo anahitaji medical intervention na nutrition intervention. Kuepuka utapiamlo kwa mtoto, kama unaweza, panda bustani ya jikoni. Hii inasaidia kuhakikisha mtoto wako anapata chakula cha afya kwa ajili ya kula. Wakati Eunice anaondoka kurudi kazini, Evangeline anaenda kutuonyesha jinsi ya kupika mlo wa afya. Wakati tunaandaa, hebu tuone Tony anaendeleaje kwenye banda la ng'ombe. Vizuri sana, asante Caro. Wakati Kate alikuwa anajifunza kuhusu virutubisho kwa watoto, Karis na timu yake walikuwa wanakamilisha kuboresha banda la ng'ombe. Banda la ndama lina paa jipya na waya imekwa salama. Sakafu ipo sawa na mashimo yamejazwa. Mitaro ya majitaka imefunguliwa. Paju ya sehemu ya kulala imeongezwa kuzuia maji kuingia chini ya mikeka ya kulalia. Sehemu ya pili ya usimamizi mzuri ni kuhakikisha ng'ombe wana virutubisho. Kwa ajili ya proteini ya ziada, changanya kilo 5 za kupakula advance kwa kilo 70 za chakula cha ng'ombe cha dairy meal. Hii itampa ng'ombe nguvu na kusaidia kujenga na kukarabati misuli. Na usisahau Diamond V. Hii inahakikisha malisho yanachakatwa ndani ya tumbo la ng'ombe ili kupata faida yote kutoka kwa chakula chake na kuboresha kinga ya mwili. Changanya vijiko vya chakula 8 kwenye hizo hizo kilo 70 za chakula cha dairy meal. Hatua ya mwisho katika kupata maziwa mengi ni uzao mzuri. Sasa Jackie anapendekeza nini? Ni lazima ujue mbegu ambayo unaweka kwa ng'ombe wako. Na tuko na katalog mzuri sana. Inaitwa CRV. CRV. Yeah. Orodha ya CRV inamaanisha nini? Ni majina ya ng'ombe ama mbegu ya ng'ombe ambazo tuko nazo ambayo tunaweza wapatia wakulima waiangalie na waangalie mahitaji ambayo wanataka na waichakue. Kwa mfano, huu ng'ombe anaitwa Delta Fisherman, ako na maziwa mengi sana. Ndiyo ungepitaka kupendekeza kwa mkulima wetu. Kwa mkulima huyo kwa sababu nimeangalia ng'ombe wake na shida yake haswa ni maziwa. Maziwa yake iko chini. Ndiyo. Ya pili, kwa maneno ya usasi, fertility, huu Delta Fisherman hata kusumbua kushika mimba. Na ya tatu, afya yake kwa uchumla. Afya ya kiwele, afya ya ukwato, iko sawa kabisa. Haita kusumbua na makonjwa. Ingine, ni ng'ombe itakaa kwa shamba. Akiwa na ng'ombe mwenye furaha na aliyeshiba vizuri, Kate anahitaji kuchagua ndume kutoka CRV, ambalo nitampa ng'ombe mwenye kiwele kikubwa, miguu ya nyuma imara na upana mzuri upande wa nyuma. Mbegu pia zimechambuliwa, na hii inamaanisha Kate atapata mtamba kwa hakika. Kwa hivyo mkulima wetu akifuatilia hayo yote ambayo umesema, kiwango chake cha maziwa kitainuka kwa kweli? Kabisa, bila shaka. Hivyo ng'ombe wameshashughulikiwa. Sasa, hebu tuone jinsi ya kupika kiafya kutumia vyakula kutoka kwenye makundi 4 kati ya 7 ya vyakula. Mboga mboga, mayai, spinachi na ndizi. Lazima tutayarishe chakula ambacho kinalika kwa urahisi kwa watoto wetu. So ni lazima tuponde vizuri ili tunapopatia mtoto aweze kumeza kwa urahisi. Wakati tulikuwa tunachemsha haya mandizi, tulihakikisha kwamba hatujaweka maji mengi ili tusije tukapoteza madini yetu wakati tunapunguza maji. Kwa sasa mandizi ndizi zetu ziko tayari, tutafunika tu, tutayarishe kitoweo. Tutapika hadi iwe golden brown. Kwa hivyo kitunguu chetu kimeiva, sasa tutaongeza nyanya na hoho. Tuweka pamoja na hoho haina shida. Alafu tutaongeza chumvi. Tukoroge kidogo. Alafu tutafunika. Chakula ya mtoto lazima tuitengeneze iwe tamu. Na ni vizuri kukaranga chakula ya mtoto na mafuta. Pia ni vizuri kuongeza chumvi kidogo. Usimpatie chumvi mingi. Lakini chumvi pia ni mzuri kwa sababu iko na madini ya iodine ambayo yameongezewa, inasaidia kuzuia ugonjwa wa goita. Mchuzi yetu iko tayari? Mchuzi yetu iko tayari, sasa tunaweza tukaongeza mayai. Aya, sawa. Mayai 4,
ambayo itaweza kutosha watoto wetu wawili. Hii chakula yetu ni ya kuiva haraka. Kwa hivyo baada ya muda mfupi itakuwa tayari. Tuko tayari kutengeneza spinach yetu? Ndio, tuko tayari. Tutaweka kitunguu kwenye sufuria. Tutaongeza mafuta. Kwa hivyo tutapika spinach yetu kwa dakika kama 5 ambayo inatuongeza madini ya vitamin A. Kwa hivyo wakati tunapika tunajaribu kuhakikisha kwamba hatupotezi yale madini. Alafu tutaongeza chumvi ili ipate ladha. Alafu tutakoroga. Iko tayari? Iko tayari. Kwa hivyo tulisema tusijaze tu chakula kwa sahani. Lazima tuhakikishe kwamba chakula chetu kimeandaliwa vizuri. Kimeandaliwa vizuri ili kiweze kupendeza pia kwa yule mtoto ili aweze kufurahia chakula. He! Na inakaa tamu. Unaonaje? Inapendeza. Na sisi hapa chakula cha afya ili watoto wetu wakue warefu na imara. Karo. Naam, Tony. Waendeleaje? Nimekuwa najifunza jinsi ambavyo watoto wetu wanaweza kupata lishe bora. Usiondoke. Kuna mengi baada ya mapumziko. Karibu tena. Kwenye Shamba Shape Up. Tuko Nakuru. Na tumemtembelea Kate. Bila kupoteza wakati wowote. Twende kazi. Twende kazi. Wakati wa kupanda huwa ni kipindi cha kugaramika kwa kulima wenye shughuli nyingi. Hususan wakati kuna familia na watoto wa kuangalia. Kusaidia kuelewa upangaji wa kifedha, huyu hapa mtaalamu wa fedha Mika Momanyi. Naenda kumsaidia Kate wakati Karo anaenda kumleta mtaalamu kumsaidia Marian. Hivyo tutamuona baadaye. Bwana Mika. Yes, Tony. Sasa tuko katika ile shughuli ya kuanza kupanda mimea yetu. Kweli kabisa. Bidhaa za kupanda kwenye shamba ziko very expensive. Bei ghali kabisa. Kabisa. Kitu umefungua account ya akiba? La, sina account ya akiba. Kwa nini mkulima afungue account ya akiba? Tunaelewa kwamba wakulima wengi baada ya kuvuna hukua na mapato mengi. Lakini wengi wao huwa hawezi kuweka ile akiba. So tunashauri kwamba waweze kufungua account, waweke zile akiba, zitaweza kuwasaidia kununua pembejeo wakati wa hiyo kupanda wakati mwingine. Na pia pesa zake zitakuwa salama. Ziko salama, ziko kwenye bank. Kabisa. Ya pili ni kwamba zile pesa zake zinazaa interest akiziweka kwetu. Pia account yake hii yenye amekuwa kisave nayo, anaweza chukua nayo loan. Kati katika msimu huu, ungependa kupanda nini? Kupanda mahindi. Basi tumtumie mkulima wetu Kate kama mfano kwa wakulima wale wengine. Unaweza kumsaidia kivipi ili aweze kupata mapato mazuri? Tunamsaidia either pesa za kwenda kununua zile bidhaa ama tunalipa wale watu ambao wanauza hizo bidhaa waje wamletee. Tunaanza kulipa immediately umechukua loan ama after muda upi? Unaweza chukua loan leo uanze kulipa monthly kila mwezi ile siku ambayo tumekubaliana. Na pia unaweza chukua mkopo ambao utakuja kulipa mara moja ukishavuna mazao yako na kuuza. Tuseme hivi basi, umesaidia mkulima wetu amepata mbegu zake na akapanda, lakini mavuno yakawa mabaya. Jambo lolote likitokea, insurance itakuja ilipe mkopo wake, abaki bila loan, na kama alikuwa amelipa pesa zingine, imrudishie. Kwa hivyo bidhaa zenu pia zimekiwa bima. Kabisa. Sasa tutaenda shambani tuone vile tutapanda kwa sababu sasa tuko tayari kuanza upanzi. Ndio tuone vile utatusaidia pale. Kweli kabisa. Haya basi. Baadhi ya benki kama KWFT sio tu wanatoa mikopo, wanatoa ushauri wa kilimo pia. Lakini tunavyoenda shambani, kwanza hebu tuangalie kwa haraka utabiri wa hali ya hewa wiki hii. Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo sana au kukosa mvua kwenye maeneo mengi ya Kenya isipokuwa sehemu za magharibi. Kutakuwa na manyunyu na mvua ya chini ya milimita 15 kwenye upande wa kaskazini wa Turkana, sehemu za Taita Taveta na Kajiado. Kaunti za Mlima Kenya na katikati mwa Kenya kama vile Laikipia, Nyeri, Murang'a na Embu hakutakuwa na mvua au kuwepo mvua kidogo chini ya milimita 15. Nairobi, Machakos na Kiambu zitakosa mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 15.
Bonde la ufa la kaskazini na katikati kuna tarajiwa kuwa kukavu au mvua kidogo sana chini ya milimita 5 katika baadhi ya maeneo. Hii inajumuisha Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Marakwet na Baringo. Kusini mwa bonde la ufa kuanzia Nakuru, Kericho, Bomet na Narok kutakuwa na mvua hadi milimita 25. Ukanda wa magharibi na kaunti za Nyanza kuna tarajio mvua kidogo sana chini ya milimita 15. Hii inajumuisha Busia, Kakamega, Siaya na Homa Bay. Migori, Kisii na Nyamira kutapata mvua hadi milimita 25. Wakulima, panda mimea inayohimili ukame kama mtama, mawele na mihogo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na mvua zisizotabirika. Kwa hali ya hewa maalum kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na AI Shamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Tuwe basi na matumaini, hali ya hewa ni mzuri kwa ajili ya kupanda karibu na unapoishi. Hapa Nakuru, tuko tayari kuanza. Shamba letu liko sawa sasa kwa upanzi. Basi tuonyeshe vile tutapanda mahindi kwa maonyesho tu. Mwanzo tunaweka laini ya kwanza kutumia hiyo kamba yetu. Mstari wetu wa kwanza hapa lazima iwe nyororo straight. Haya, pandilia hapa. Yeah. Haya, tukifikia hapa tufanye nini? Sasa tunachimba yale mashimo yetu. Mashimo yetu. Na nafasi inatusaidia na nini? Inasaidia ile mimea yetu isiweze kubishana kutumia ile nutrients ambazo ziko kwa mchanga. Laini ya kwanza iko sawa, sasa ni laini ya pili. Na huwa tunasema kutoka kwa laini ya kwanza kwenda ya pili iwe ni umbali wa sentimita 75. Si ni 75? Kabisa. Weka hiyo hapo na mimi niweke kule. Kutoka shimo moja hadi lingine liwe futi moja. Kina cha inchi moja hadi mbili. Mika, mashimo yetu iko tayari, tufanyaje? Sasa tunaanza na mbolea. Tunasema kijiko kimoja kwa kila shimo. Wakulima wengine utumia kile kijiko cha chai. Mm-hmm. Ama wengine utumia kifuniko ya chupa. Kifuniko ya chupa? Yeah. Kama kile ambacho tuko nacho hapa. Kabisa. Niambie namna gani hivo? Kabisa. Nikienda tu? Ukiendelea. Mbona kuweka mbolea ni muhimu? Tunaongeza zile marutubishi kwenye mchanga. Aha. Kati wa kupanda, hakikisha unatumia mbolea kupandia kama TSP au DAP. Sasa ni kuweka mbegu zetu. Kwa vile naona mvua iko karibu sana, hatutaenda kuchanganya ile mchanga na mbolea yetu. Sasa tutaweka mbegu zetu. Kama mvua ingekuwa ingechukua muda ndio inyeshe, tungechanganya kwanza mchanga na mbolea. Daima tumia mbegu zilizoidhinishwa. Namna hii unahitaji tu kuweka mbegu moja kwa kila shimo, ina uhakika wa kuota. Sasa ni kufunika kutumia ule mchanga mwepesi, mwepesi kidogo tu. Si mwingi, kidogo. Sasa ni kungojea mvua. Hatuna lingine, ni kungoja mvua sasa. Na kutokana kwa usaidizi wako, mkulima wetu atapata mavuno tele. Mavuno tele hapa. Mahindi yashapandwa. Tunataka kuhakikisha hatupati kwekwe yoyote kuharibu mmea yetu. Hivyo Karo amemleta binamu yake Kate Mary Ann kujijuza ni jinsi gani kutoka kwa Emmanuel Lagat, mtaalamu wetu kutoka Sijenta. Changamoto ile yenye inatusumbuanga kila wakati ni magugu. Huku magugu zinakuwa haraka sana. Na hiyo inakuwa changamoto mingi sana. Sisi hulimia kutumia jembe mwezi mmoja after tumepanda. Na tunarudia kama mara nne. Mara nne. Kwa sababu zinashinda zikikuwa. Zikikuja. Au wenye tunaitanga wakuja wapalilie, wanakujanga na jembe, na wengine panga. Wengine panga. Na huo tunagaramika zaidi. Kweli, vile Mariana amesema, wakulima sana wanapata hasara ama ile gharama ya kulima inaenda juu sana kwa sababu ya mbinu yenye wakulima wanatumia. So leo tumekuja kusaidia Merian ili aweze kupunguza ile gharama. So kwa leo tumekuja kutumia mbinu ya dawa ama mbinu ya kisasa ya kutumia dawa kudhibiti yale kwekwe ama magugu. So kwa leo tuko na dawa aina mbili yenye mkulima anaweza tumia. Sisi kama Sijenta tuko na dawa inaitwa Primagram Gold ambaye unanyunyiza kabla mahindi ama kwekwe kuota ama kuchomoka. Pia tuko na dawa inaitwa Lumax
ambaye unanyunyiza saa zile kwekwe ama magugu yameota na pia saa zile mahindi yameota. Kudhibiti kwekwe, aidha chagua dawa ya kuua kwekwe kama mahindi yako ndio yamepandwa, au chagua dawa ya kuua kwekwe baada ya kujitokeza kama mahindi yako yameshamea. Okay, na ni lazima hii dawa zote mbili ni shamba la mahindi peke yake. Ni muhimu kuchanganya dawa ya kuua kwekwe kwa usahihi. Weka mililita 300 za dawa ya kuua kwekwe kwenye lita 20 za maji. Lakini je, inaweza kunyunyizwa mara moja? Ya kwanza lazima ile mchanga shamba lako kukue udongo, kukue na unyevu. Unyevu ya kutosha. Tukisema unyevu, isikue matope na isikue maji yamelala, but ikue na ule unyevu. Na unaweza tumia hiyo pre-emergence wakati wa asubuhi na mapema, kwa sababu ukiamka asubuhi na mapema kuna hiyo unyevu kwa mchanga. Nimesema kitu inahitajika ni hiyo unyevu. Na kama huwa asubuhi umeamka na umepata unyevu ni wa kutosha, unaweza tumia. But kama ni ule umande tu na yenye ukishika hiyo mchanga na uyaachilie inaachana, sio mzuri kupiga hiyo dawa. But kama utashika ile udongo na ishikane ikuwe kama mpira, hiyo ni wakati mzuri ya kutumia hiyo dawa, kwa sababu unyevu ni ambayo unatosha. Yes, yes. Lakini itachukua muda gani dawa za kuua kwekwe kuangamiza kwekwe? Hii dawa kama Primagram na Lumax inakupea mwezi 3 mpaka 4 shamba ikiwa safi. Baada ya mwezi 4 hiyo, ile dawa itapoteza nguvu na yale kwekwe itafanya nini? Of course itatoka. Na hata hiyo kwekwe ikitoka, haitaumiza yale mahindi, because mwezi 4 mahindi itakuwa imeenda juu na ule majani yake itakuwa inaform kitu kama mwavuli ambaye itazuia nini, ila hata ile jua haitafikia huko chini, ambaye ile kumea kwa magugu haitaumiza mahindi. Kama mahindi tayari yamemea, basi hapa ndio mkulima anapaswa kutumia dawa ya kuua kwekwe ya pili. Changanya mililita 400 kwa lita 20 za maji na unyunyize. Lakini kumbuka, wakati wa kufanya hivi ni muhimu sana. Tumesema kwekwe ni aina mbili, kuna ya majani mapana na ya nyasi. Kitu ya kusingatia hapo sana, wakati unatumia dawa yenye tunaita early post emergent, ni ya nyasi isipite majani matatu saa zile imetoka. Isipite, kwa sababu kipita hapo utapata itakuwa imekomaa na pia itakuwa vigumu ile dawa kudhibiti. Kwa ile ya majani mapana, kumea kwake isiwe imepita majani sita. Ya mapana ni rahisi kidogo kudhibiti kuliko ya nyasi. Hii ni habari njema kwa Merian. Alikuwa anaajiri watu wa kupalilia, lakini sasa shukran kwa dawa ya kuua kwekwe, gharama zake zitapungua na muda utaokolewa. Hii ina maana faida zaidi. Na sio tu hivyo, kutumia dawa ya kuua kwekwe ina maana ulimaji kidogo. Hakuna haja ya kugeuza udongo na kupoteza unyevu ulio wa thamani hata wakati wa kiangazi. Lakini hayo sio yote. Wakati Karo nami tunasaidia kwenye mahindi, Risa alikuwa akifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya banda la kuku. Kuna tena mwewe kuiba kuku. Mlango tu kuwekwa na limekamilika. Hey, Karo. Ah, Tony, mambo vipi? Unaonekana uko na raha tele. Ah, mimi nimefurahi Tony kwa sababu mimi naona tumefanya kazi nzuri. Haya basi, acha tusikie kutoka kwa wakulima wenyewe. Kate, hisia zako? Nimependeza sana, nimefurahishwa. Aha, na wewe Merian? Ilikuwa mafunzo tele na nashukuru. Ah, kama wakulima wetu wamefurahi na sisi pia tumefurahi. Kazi yetu hapa imekwisha. Na basi tuonane katika shamba lingine.